Kulipa karo ya shule kupitia mtandao wa serikali wa e-citizen, na wala sio kulipa kwa shule hiyo moja kwa moja. Katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang, kwenye barua yake kwa wakurugenzi wa elimu kwa kaunti, amewataka walimu wakuu wa shule za upili za kitaifa kutuma nambari zao za akaunti za benki kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa utaratibu huo mpya. Daniel Karioki na taarifa zaidi. Serikali imekuwa ikijizatiti kuhakikisha kuwa kuna uwajibikaji katika utendakazi wa serikali baada ya Rais William Ruto kuamuru kufungwa kwa nambari za malipo ya huduma za serikali na badala yake kuwa na nambari moja pekee ya malipo itakayotumika. Sasa wazazi kwenye shule za upili za kitaifa watalazimika kulipa karo ya shule kupitia mtandao wa kidijitali wa serikali wa e-citizen. Kwenye agizo la tarehe 31 mwezi Januari kwa wakurugenzi wa elimu wa kaunti, katibu wa elimu Daktari Belio Kipsang amewataka walimu wote wakuu wa shule za upili za kitaifa kutoa akaunti zao za benki kabla ya mpango huu kuanza rasmi. Kipsang amewataka walimu wakuu kutuma benki jina la akaunti ya benki, nambari ya akaunti ya benki, tawi na kodi ya tawi hilo. Kulingana na Kipsang, mtandao wa e-citizen na mamlaka ya mawasiliano na teknolojia ICTA pamoja na wizara ya teknolojia na mawasiliano pamoja na wizara ya fedha zimekuwa zikishinikiza kuwepo kwa kapu moja la utoaji huduma za serikali kuhakikisha uwajibikaji kwa Wakenya. Utaratibu huu mpya unatarajiwa kuibua hisia miongoni mwa Wakenya. Tayari wazazi na walimu wakuu wameelezea hisia zao, baadhi yao wakidai kuwa itatatiza mipango ya shule na vile vile elimu ya baadhi ya wanafunzi wasiojiweza. Walimu wakuu wanatarajiwa kuwa wametoa taarifa hizi za benki ifikapo Februari 6. Daniel Karioki, KTN News, Nairobi. Ni afueni kubwa kwa seneta wa Kakamega Boni Halwale baada ya ripoti ya upasuaji wa maiti aliyekuwa mfanyikazi wake.